kwa nini ulinireport? Juu huyu mwenye anakwambia ulete tu vitu dia bado alikuripoti. Ni brother, huyo ni brother yake na hawa ndio sister zake. Kwa hivyo nalala daddy wewe brother yangu na my sisters ya kumesha ni report ile. Onakewe tu tayari kwa makarama kati ni binti kuu ile tu sio ovu chiko hena ni yake. Na watu salimia simu. Na tumatu wale dhayo. Kwa mwini ni dhala zileza ya mwino. Na gona kwa sobo tuna nitrust. Kwa mwini, zira horine, dhala horine ya kumuhu. Mwuzi ya wale kwa kumwe, aki jira niya kaya na ito. Yore sista kia kurele. Mwakila mwini ya kutada magara niki. Ate nini dhala do kuma wadosha na nina meida. Ayushu wa nigo vila kejua. Eh, niya kere kwe, nigo. Kwa niwa watu mwini nina meida aro, ala nina meida wa kutu wa hana kata mwini. Sasa hatu diyo nikuwa natupigia simu ina nini. Sasa hawezi ingia. Sasa hata ya unanitafuta hawezi ingia tena. So hiyo di metu distract. Wanasema nyonge tuswahili. Iko niko nilifanya na nikasikia vibaya sana. After sasa wameenda wamenireport. Wakasema I make money through mama Wamaitha. I'm the first man who was ya mama Wamaitha akuwe wazimu. Ati ndio nilimfanya akuwe wazimu. Ndio niuze video zake kwa TikTok, of which is not true. Everything, kila pesa ilikuwa inatolewa TikTok, ilikuwa inaandikanga mahali na wapostia. Yeah, so unajua kuna watu wanafikiria TikTok kuwa